But we still need you to feast us here in Laikipia. Tukuone tu hapa Laikipia. Kuanzia eneo hii ya posta, Olmoran, side Olmoran, ufike Olmoran na posta. At least utusalimie na utuelekeze. Tunaomba security katika mji wa posta. Maana imekuwa lack of security in security katika Samburu, Wapokoti na Turkana. Tukiomba Mungu atupe mtu mzuri kama Ruto. Kwa hivyo asante sana. Usisahau posta yako yenye uliweka stima, rudi tena. Utufanyie mazuri kuliko ile ya stima ulituwekea.